Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika video yetu mpya. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukashare picha ikiwa ina display wimbo, ukiwa na maneno unaonesha maneno. Hapa hii ndio picha yangu mimi kwa leo ambayo nataka ni share. Leo nitawaonesha jinsi ya kushare picha kwenda Instagram story ikiwa ina display maneno ya wimbo. Hivyo tunaenda moja kwa moja bila kupoteza muda. Nifuatilie kwa makini. Kama wewe ni mtembeleaji mpya wa channel yetu, usahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuendana na mimi ukiwa wa kwanza kwenye video zangu mpya. Picha yangu ninayotaka niwekee maneno hii hapa. Tuende pamoja. Hapa utabonyeza hapo kwenye share, utapeleka kwenye Instagram stories. Itafunguka namna hiyo. Wewe utakachokifanya hapa ili uingize wimbo wako unaohitaji, uta scroll up, utavuta hivi kwa juu. Unaona? Utavuta kwa juu. Utavuta kwa juu hivi. Unapandisha juu. Baada ya kuvuta kwa juu hivi, watakuletea hivi vitufe mbalimbali. Kuna location, dimension, hashtag. Wewe unachokitaji ni music hii hapa. Utai click. Baada ya click, wanaleta templates za music mbalimbali. Hizi templates wewe kama hautaki kati ya hizo, uta search music unayoitaka wewe mwenyewe. Kwa mfano mimi naweza nikatafuta mziki unaitwa Sama wa Kevin Harris. Nikasema Kevin Harris. Sama. Hivo. Alafu wanirete huo mziki wake. Ukija mziki wake una click. Oh sorry, naona Sama haijatokea, ila kuna mziki wa Kevin Harris umejitokeza hapa wa I Need Your Love. So let me choose that. Una choose. Ukichoose unaanza kurodi namna hiyo. Network inakuwa inapaswa iwe vizuri. Unaona? Safi. Umeanza kustart. Unajaribu kuplay. Unaona? Inaanza nini? So that's like that. So you can choose here where you want to start the music. Ukichoose huku mbele kwenye hivi vidoti vya hapa mbele, kwenye hii mistari hapa chini, unakuwa unamaanisha muziki wako uanzie sehemu ya mbele hivi au hapa. Hapa wewe ndio manake utatumia hii mistari kuseti maneno ya muziki anzie wapi au muziki uanzie wapi kuplay. So ukimaliza kuset utafanyaje? Uta click done. Ukisha click done, maisha hayo tayari. Then unasend. After you send, it means you have finished. You have finished to create your story. Asante sana, usahau kusubscribe, like, kushare, comment. Kama una haujaelewa vizuri, uta comment hapo chini kwa kuuliza nini kitaendelea zaidi na zaidi. Asante.